So wale walikuwa kando wanasema ndio wameenda wanaenda kwenye mahali. Tupo kweli kweli na 2017 my friends. Pwani kando hizia 2017 waje kipwani kilicho ilikuwa tu ni mfano. Sasa tutaweka national. Wachabaki mwe mojongo, wachabaki kipwani mwe mojongo. Kipwani nene. Pano wachabaki nene mojongo. Otajeje. Otajeje. So wana governor. Sita sema mimi. Kama mungu mimi akapita lakini mimi hii tu ni long. Tukishashinda katika Jubilee ndio tunajua kwamba tunashinda.